So wa mechi ya kirafiki ukiweza kupigika vikali sana kwa siku ya leo liwakutanisha vigogo wa timu mbili tofauti ambapo kati ya Simba Sports Club zidi ya Turan PFK ama Turan tovuzi ni moja kati ya mechi za kibabe sana leo hii tukao tumeweza kushuhudia basi moja hapo ni mechi hiyo ambapo klabu ya soka ya Simba kama kawaida yao wakiwa wanaendelea sana kujiweka sawa hasa kwa kufanya mazoezi mbalimbali mara baada ya kuweza kufanikiwa kuweka kambi kubwa sana pale nchini Uturuki ambapo klabu ya soka Simba imeweza kufanikiwa kucheza zaidi ya Turan FC na huko akifanikiwa kupata magoli takribani mawili kwa sifuri ambapo goli la kwanza likifungwa na Kibu Denis lakini goli la pili likifungwa na John Lafali Bocco ni moja kati ya mechi ambayo tunasema kwamba klabu ya soka Simba wameweza kucheza kwa ukali zaidi na hakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri na kuwa tayari hasa kwa maandalizi mapya kabisa ya msimu wa 2023-24 kwenye michuano mbalimbali ya kimataifa hususan michuano ya Super Cup lakini pia hata michuano ya Champions League na hivi basi klabu ya soka Simba hadi sasa hawana cha kupoteza ni zaidi ya kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya maboresho makubwa ambayo yalikuwa yanaendelea hadi sasa tayari tunaona kikosi kimekwisha kukamilika na kinachoendelea ni kuweza kuhakikisha kwamba kila mchezaji anapata nafasi yake ya kucheza na kuweza kuonyesha uwezo wake na kuweza kufanikiwa kupatikana kwa kikosi kamili cha kikosi cha klabu ya soka ya Simba na hivi basi moja kwa moja Simba mbili lakini Turan FC hajapata goli la aina yoyote ni magoli mawili likifungwa na John Rafael Bocco lakini goli la pili likifungwa na Kibu Denis na hivi basi endelea kwa nasi kubariki mkem kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani asanteni kwa harini bye Kibu Online TV ni chaguo la wengi.